She's the one I told you about. She's the one. Very beautiful. Wow, my sister. Mama is going to be so happy. Yes, indeed. She's so beautiful. Kweli, aki naomba msamaha kwa hizo vitu zote nimekuwa nikikufanyia. Juu hakuna mtu kama wewe amenisaidia kwa hii kijiji. Wewe ni rafiki yangu sana. Kuanzia leo utainipata nimekufanya kitu kama hiyo. Mama mdogo. Marafiki hawafai kukoseana. Sasa ukinikoseana nani atakuwa rafiki yako? Haki hakuna. Marafiki ni watu wa maana sana. Acha wanaweza kutoa kwa shida. Mbona unamwambia? Mambo mama mdogo. He. Mama, si umepotea? Yaani uliamua tu kubariki ukoona upotee kabisa. Mimi naendelea vizuri, ni kujikaza tu. Lakini mwenye naona sioni kama unaendelea vibaya. Unajua hii ukiwa kwa hii situation kila kitu nilu ni kujikaza. Mimi nilikuwa tunaomba unisaidie na 50 bob. Juu penye nendanga clinic ile hospitali ya serikali pale chini. Nimepata madaktari wamegoma. Sasa nilikuwa nataka kupanda motorbike niende ile hospitali ya private yenye huko chini. Ukisenda kufanyaje? Unajua ningekuwa nayo ningekupea tu. Unisaidie tu alafu mambo ikikuwa nzuri nitakurudishia. Aki sasa nitakusaidia aje Madhiokore. Aki. Ningekuwa nayo ningekupea. Itabidi tu utembee mamu. Ujikazi unajua kwa hiyo situation unafaa kuwa unafanya exercise. Hadi msinione hapa. Unaona venye nilikuwa nayo? Nilikuwa naendea mboga huko cha ng'ombe. Unajua ukifanya hivyo exercise hauwezi sikia kitu yoyote. Mwili itakuwa inaenda tu sawa. Sawa, basi acha mimi ning'ang'ane, nitembee niende. Haya. Bye. Haya. Madhiokore. Titi, mambo? Poa. Ulikuwa unasema aje? Veti ilienda wapi? Viet gani? Yaani mimi nilikuwa natisha na hiyo viet. Kwani hiyo viet haikuwa yako? Kuna viet uliniacha nayo. Sile vete ni uliko natupigia pa party after party. Titi, pilipilu sio ile anakuashia nini? Sponsor alizudi ngambo. Sponsor mgani? Yani mpaka leo ujajua kupiga hesabu. Mbona unajijazia maneno wewe Titi? Unazaje enda party na VH, alafu clinic unaenda na miguu. Yani hesabu ya minus ama ya plus. Madhiokore siwa yuko nesimu umepata kamzungu. Kamzungu ni woli nipatia. Mina hii aliangu hata sijona hata kamchina maali. Ntakuchapa Titi. Jikare mama, siku zinafika. Hebu shugulika na maisha yako wewe. Haki Titi, mbona unamchukia hivyo Madhiokore? Namchukia nini? Wacha nakwambie. Hiyo siku nilikuwa nimepiga pamba kuruka. Kale kasuti kangu ka white. We? Sama Madhiokore wakapita na vietu uwa. Wakani mwagia maji, suti yangu yote kakuwa matope. Tangu hiyo siku, siwezi hurumia Madhiokore. Wacha atambia hivyo mguu. Ukweli, haki ya kufanya vizuri. Hadi mimi sijafurahia na hiyo kitendo kabisa. Utavuna kenye umepanda. Sama mdogo, wacha mambo mingi. Wacha mimi niende. Sawa, na usiambie shosho yako umetoka hapa. Sawa, bye. Bye. Eh. Safari njema, ha? Aya. Sawa, chemi. Eh, karibuni sana. Ndio mmefika? Asante. Habari ya safari? Nzuri. Najua mmechoka. Mm. Karibuni hapa ndo kwa kina Katwi. Tunashukuru kusikia hivyo. Na sisi ni madada wa Prince. Okay. Eh, alituambia amekuja hapa. So tukasema na sisi tumlete siku ya leo
Mimi nimekuwa Kenya, nimeolewa hapa miaka 25 iliyopita. Kwa hivyo ndio maana unasikia naongea Kiswahili. Nakusikia nashindwa huyu ni Nigeria mbona anaongea Kiswahili? Yeah, I'm telling I've been married here for 25 years. Oh, yes. Yeah, Kenyans are good people. Ah. Yeah, tunafurahi, tunasikizana. Oh, ni vizuri sana. So tumekujia msichana. Msichana mwanzo ako. Katrin! Katrin! Naam. Msichana amejitayarisha tangu jana yuanisumbua, yuaniambia ni vipi, mbona siji kuchukuliwa kwenda kufanya kazi, nikamwambia tulia. Wow. Hey. Hey, my brother. She's saying that the girl has been ready since yesterday. She's packed all her belongings. Wow, that's so we are just going to go with her. That's a good news. Uh-huh. Anasema hiyo ni habari njema. Sasa. Huyu msichana wangu ni kweli na shukuru mlimtafutia kazi kule. Lakini nashindwa atenda kuishi vipi, hana pesa, hana hajui kuongea hiyo lugha yenu. Na pia mkumbuke wasichana wa Kenya huwa wanaenda Warabuni huko nchi za kule mbali. Wanaenda alafu wanateswa, wengine wanauliwa, tunaenda tunachukua maiti tunakuja kuzika. Huyu msichana wangu nitawaamini vipi kama ataishi vizuri kule? Oh, so now she's asking if we take the girl with us. She does not know our language. She does not have any money to give her. So how will she be managing in Nigeria? You see, that is not an issue. Mm-hmm. You see, as my wife, my queen, she would lack nothing. Sure. I'm even going to hire a private tutor to teach her the English language. Trust you. So she'll be able to communicate with the villagers. Unasema, huyu mke wetu, hakuna kitu ataenda kufanya kazi. Ataenda atulie, maana boma yetu ni ya kifalme na baba yetu aliaga. Sasa huyu anafaa, akishaoa atakuwa mfalme, naye huyu atakuwa malkia wake. Kwa hivyo atahitaji kufanya kazi yeyote. Atamwandikia mwalimu, atajua Kiingereza, atajua lugha za huko kwetu. Hakuna kitu atataabika nayo kabisa. Hamna. Nyinyi sitaki kukorogwa akili yangu. Unanisikia wewe mama? Hii mambo ya mke amemuoa imetoka na wapi? Lile mimi najua huyu alikuja na tukakaa pale nje alikuwa yuamtafutia kazi. Huyu msichana wangu anaenda kuolewa ama ni kazi anaenda fanya kule? Maana siwaelewi mimi. Huyu msichana sisi ni hata ni mke wetu tayari. Tunamkujia, harusi tushapanga kule. Tumeshalipa mahari. Sisi ni msichana tumekujia. Katwin, naam. Ni upuzi gani ninasikia mimi hapa? Unakumbuka ile siku huyu alikuja pale? Tukaongea vizuri mambo ya kazi. Kumbe wewe alivyoenda ulizunguka nyumba mke na mkaongea mambo ya kuoana, mahari akakupa, ukala. Shosh. Wakati huyu jamaa alikuja pale, alikuja akasema kuna kazi ngambo. Alikuwa anakuja kunichukua leo mwanzo mimi kwa najua naenda ngambo. Mambo ya mahari shosh yanatoka wapi mimi sijui. Katuni usinichezee wewe. Aki shosh please. Wewe usinichezee. Shosh mahari gani yenye mimi sielewi nani kapewa? Hata nashangaa unaniuliza maswali kama hizo zenye sizitambui kabisa katika akili yangu. Mama, nataka uniambie jambo moja hapa sasa. Sitaki kuchezewa akili yangu. Unasikia? What is going on here? Brother, who did you say you paid your dowry to? Because these are the questions they're asking. What silly question is that? Huh? Chineke. I met the grandson. His name is Titi. He took me to their home and met the grandmother, who confirmed he was the chairman of this family. And I also met the cousin sister, Katwin, my wife-to-be, who said yes to my marriage proposal. That is why I came with two people, so we can go home with her to Nigeria. With our wife? Yes. Ha. Anasemaje, alikuja na kijana hapa, akamwambia yeye ndio chairman wa kijana gani? Familia. Kijana yupi? Anaitwa Titi. Titi ni mjukuu wangu. Sasa ndio alikuja naye hapa ndio amechukua mahari akasema yeye ndio chairman wa hii familia. Ngoja. Na alipewa 20 million. Ngoja. Kai shoshi mimi siendi. Mimi nilikuwa naenda kazi, mimi siendi kuolewa mahali.
Mimi siwezi enda. Huyu ni nani? Huyu ananipeleka wapi? Kufanya nini kwanza? Mimi shoshi siendi, nitakaa hapa kwako. Acha niambiwe sipati bwana lakini niko hapa. Eti alimpati ti mahari. Jamani, mko na kidi kweli? Titi ni mwanafunzi. Itakuwaje chukua pesa ampe nani kanani mahari? Nyenye wacha ni kunikoroga kili. Sitaki kusumbuliwa kili yangu kabisa na upuzi ambao mnaongea hapa. Excuse me, mother. Are you pretending not to know about this money? The 20 million I gave to your grandson. They are even looking fresh after eating my 20 million. I'll make sure I deal with you. Sikiza. Titi hata vile unaongea sahi ako shule. Ha, brother. Na pia, ni mkubwa wa huyu. Hapana, Joshi. Titi ni mdogo wangu, sio mkubwa wangu. Ni mdogo wa huyu. Sasa itakuwaje mchukue pesa 1,000,000 mumpe, mko na kini kwa nini? Hivi unaniambia Titi ni mtoto? Si ndio ni mdogo wangu, mdogo wetu wa mwisho sisi kwetu. Ha, brother, you have killed me. You give your money to a kid. Will you keep quiet? That boy is not a kid. My father must be carrying in his grave. Do you know what? Let us sit down. Let us sit down. We are not leaving this place until they provide Titi. Either they give me my wife, I go home quietly with her, or you provide Titi for me. Either way, I must not live here without my wife. Even the president of this country cannot stop me. The UN has no say in this. I will tell you who I am, what I'm made of. I'm the prince of Wahala Kingdom. I will give you people Wahala. Anasema hivi, hatutoki hapa kama hamtamleta huyo Titi ama mtupatie pesa yetu ama twende na huu mke wetu. Mjukuu wangu haendi mahali popote. Nini nimewe? Hata Titi ndio yule pale shosh. Titi mjukuu wangu. Hebu ingia haraka hapa. Ingia. Yenu unaacha tunauana alafu unakuwa hapo unachungulia. Mbona Titi njo? Dada. Titi. Yaani tu unaongea hapo na. That is the point. Wewe anakimbia ndio anakimbia shosh tatu kamate. Wewe Titi njo hapa. Hai brother ya. Mshike. Mshike. Mshike haraka, mshike mpuzi sana huyu. Wewe anafanya nini wewe? Anafanya watu wana mwangalie. Mshike kabisa.